kama sio gold nyeupe yenye diamond. Naam. Namjua. Namjua.
kitu inaitwa pateki. Show moja hiyo ama show mbili? Ah, pateki vipi? YouTube. Hii kitu inaitwa pateki, unaona hii? Sikata. Sikata. Hii kitu inaitwa pateki. Filipi pateki. Kaita fintech. Kaweka andika tu pateki Filipi. Filipi inaitwa siyo. Inazaa kwanza dola 70 kwenda mbele. Yaani hizi sasa ni 200, 300 na kitu. So cute. Thank you. Sikata. Sawa bei nyingi bebe ikatu kijinga jinga zima ndio kusonala kwa kata. Sijui tunaenda mjetili hapa. Niliwaambia sijafungua sijua kinamjua mtoto matusi yake. Akawa kuna chashi wa Kendwa. Kuna chashi wa Kendwa.